numa vaga o Marzito e a Pedrita. É o corpo, não. Aqui é um gol para a Manda, foi um caminho de Tocque. Thank you.
Kinakuja hivi sasa kipindi kinafahamika kama Boda Patrol Unit, wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kazi wakiongozwa na Inspekta Kinta Sendeo. Mheshimiwa Rais, kinakuja hivi sasa kikosi kinachochunga pongozi za bahari kinachofahamika kama Kenya Coast Guard kikiongozwa na Luteni daraja la pili Galgalo K. Galgalo. Mheshimiwa Rais, hivi sasa tunapata vikosi vya askari wa magereza. Kikundi cha kwanza chenye kanamu wakiwa kwenye mavazi ya urasmi ya sherehe wakiongozwa na kitunda Kita Okuku. Kikundi cha pili kitenge cha kinadada wakiwa kwenye mavazi ya urasmi ya sherehe wakiongozwa na Kita Kita Florence Wasike. Kikundi cha tatu wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kupambana na ghasia wakiongozwa na Inspekta Benson Kipyegon. Mheshimiwa Rais, kinapata hivi sasa kikosi kinachochunga mbuga zetu za wanyama kinachofahamika kama Kenya Wildlife Service wakiongozwa na Assistant Warden 1 Steven Okoth. Kinafuata hivi sasa kikosi kinachochunga misitu yetu Kenya Forest Service wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kikazi wakiongozwa na Chief Inspector Wilson Mururu. Mheshimiwa Rais, hivi sasa vimepata vikundi vya vijana wa huduma kwa taifa wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe. Kikundi cha kwanza kitengo cha wanaume wakiongozwa na Chief Inspector Sisi Kindari wakiongozwa na Lieutenant Rodam Kiiri. Kikundi cha pili kitengo cha kinadada wakiwa kwenye mavazi ya rasmi wakiongozwa na Chief Inspector Sisi Kizuki. Kikundi cha tatu kitengo cha wanaume wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya kikazi wakiongozwa na Chief Inspector Kikio Kikroni. Kikundi cha tatu kitengo cha kinadada wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya kikazi wakiongozwa na Chief Inspector Chege. Mheshimiwa Rais, kutufungia gwaride letu la vikosi vya usalama ni askari wa kaunti ya Nairobi. Kikundi cha kwanza kitengo cha wanaume wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe wakiongozwa na Chief Inspector Steve Karanga. Kikundi cha pili kitengo cha kinadada wakiwa kwenye mavazi ya rasmi ya sherehe wakiongozwa na Inspekta Kare Hatilo. Huo ndio mwisho wa gwaride la vikosi vyetu vya usalama, na nitampisha mwenzangu Sergeant George Kisuya aweze kutuletea tamasha la ndege. Na Mheshimiwa Rais, linalofuata sasa ni onyesho la ndege zetu za kivita, ndege ambazo zitapita mbele ya jukwaa hili. Kikundi cha kwanza ikiwa ni ndege